usipande miba katika njia yangu, kwa sababu itatokea siku utataka kupita na huenda miba hiyo ikakuchoma. Hii ina maana kwamba tengeneza mapenzi baina ya watu, kwa sababu hujui yupi ambaye una shida naye na anaweza kukusaidia katika maisha yako. Hata kama wewe umejitosheleza kimaisha, hata kama wewe una maisha mazuri, hata kama wewe unajitegemea na una watu ambao unahisi ndio ambao wana uwezo wa kukusaidia kuliko wale ambao wana hali ya chini. Lakini sivyo, maisha hayako hivyo. Hata hao wenye hali ya chini unawahitaji. Kuna siku utahitaji msaada kwao. Sasa usipande miba basi katika njia ambayo wewe unaweza ukaitumia katika maisha yako. Bali jaribu kusakafia vizuri njia ile ili ukihitaji kwenda kwa yule ambaye una shida naye siku hiyo, uende bila matatizo. Usipoenda kwa furaha, unaweza ukenda kwa shida kwake. Unaweza ukenda kwa huzuni kwake. Dunia tayari tumeshaiona kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kujitosheleza yeye peke yake katika maisha haya. Isipokuwa kila mmoja anamhitaji mwenzake katika kusaidiana kimaisha. Kwa hiyo tengeneza muamalati mzuri baina yako wewe na watu wengine ili uwe ni rahisi wewe maisha yako. Ili angalau basi yule mtu ambaye unamuathiri vizuri katika maisha yako anaweza akakaa siku akasema, ya Rabbi, mfanyie wepesi fulani katika maisha yake kutokana na wepesi ambao ananifanyia mimi katika mahitaji yangu ambayo nayahitaji kwake yeye. Ni jambo kubwa sana hilo. Kaa na watu vizuri ili na wewe watu wakuchukulie vizuri katika maisha yako. Wewe ni mwanadamu, hujakamilika, hujitoshelezi, unahitaji hata uwe na fedha ambazo muda mwingine unazitandika na kulala juu yake. Lakini pesa tu si kila kitu. Pesa hainunui furaha. Pesa hainunui afya. Pesa hainunui utu wala ubinadamu. Kuwa mwema kwa watu. Kuwa mwema kwa Mungu. Watu watakuwa wema kwako. Mungu atakufungulia kila ambalo limefungwa katika maisha yako.